yako. Nataka kumwatia Mtembei leo. Bali aongee hapo akishachukua daka yangu utatoka. Sawa. Thank you Mr. Speaker. Sasa kwa majina naitwa Zioka Maingi aka Kalonzo Junior. Ha? Na kusema hizi it's true that Jimmy Wanjigi is the sponsor of Gen Z's protest. Na kusema hivi. Tunafaa tuulize kama Azimio ndio ilikuwa ina sponsor maandamano. Kwa mara ya kwanza ndio tumeona kumekuwa na maandamano na hakuna mtu ameshikwa Kisumu. Hakuna mtu ameshikwa Siaya. Hakuna mtu ameshikwa Migori. Tunafaa tujiulize swali. Raila Odinga amekuwa akituambia hivi. Maandamano hatupai kupigwa tiangas. Thursday tuliona tiangas. Migori si wajaluo. Tuliona watu walishutiwa kwa kusubiri. Tuliona nakopea. Tuliona watu wameshutiwa kwa street. Sasa acha kujonga yote. Mimi nataka kusema hivi. Jimmy Wanjigi anapigwa juu anaongea kweli. Anaelezea Wakenya kweli. Na Raila Odinga jana alikimbia pale. Kwani broad based ni government nini? Si Raila ako ndani. Siaje kujifanya yeye ana support Jimmy Wanjigi. Raila Odinga ako ndani hii serikali. Ni yeye anafaa tuambie kwa nini wanapiga Jimmy Wanjigi. Kama Jimmy Wanjigi unaweza tolea watu bail. Toa. Watu waje kuozea jela. Kama unaweza tununulia maji, tununulie Jimmy Wanjigi. Juu sisi hatuna kitu, sisi ni walala oi. Alafu nikienda hii maneno ya Gashagwa. Unafaa mtuambie kama mnataka Gashagwa ama mtaki. Tumchukue kama opposition. Sisi wananchi ndio tumekuwa opposition. Tukiwa na Kalonzo. Kama mtaki Gashagwa mrushe jipande opposition, tuungane na yeye tutengeneze serikali 2027. Juu sasa sisi wananchi sasa tumekuwa kama opposition leaders. Sasa hivi tukiangalia ukiongea